Kwa majina mimi naitwa Hassan Ali. Jua hapa Lamu kidogo biashara imeshuka chini, lakini ilikuwa pale kitambo kuna wageni wengi wakichukua, tuseme kwa mwezi pengine naweza kuuza kama hizi hapa, kwa naweza kuuza kwa shilingi 3 ama kwa shilingi 4, lakini naweza kuuza kama 7 ama 8 ama 10. Lakini hivi sasa kidogo vile wageni wamekosekana. Kiwa niko amekuja na mwanafunzi, namchukua nampeleka workshop kwangu, naanza kufundisha kazi. Nifundishe kazi, tuseme naweza kuchukua kama miaka miwili ama miaka mitatu ndio awe qualified kabisa. Manake hii kazi ni ngumu, mpaka awe na upole sana, kwa sababu akiwa ako na hasira sana, basi naweza kuharibu kazi. Sasa kama hii ni dasturi, ni formani, na hii ni dasturi, na hii ni mandili, na huu ni mongoti, na hizi ni roda, hizi kamba ni ayari. Kama hii imekuwa rangi nyeusi, inaitwa zivani. Hii inaweza kuongeza kama siku 3 ama 4, na finishing kabisa kama siku 5. Na kuna hizi za mataruma, kuongeza ya mataruma haya na mbao na papi, na kuna hizi zingine za kuchonga, hizi za mti moja kwa moja. Unachonga, unatengeza. Sasa unatengeza kila design, kubwa, ndogo, na zingine hata unaweza kutengeneza ngalawa pia, kama ile jahazi ya Kiarabu. Kazi zake wakati jua imeegesha kwa wavu kwenye jeti, huwa haipati kumia kwa sababu hizi ndani ndio zinazia. Kwa fupi, wa Afrika wenzangu, ninaweza kuwauzia kwa shilingi 700 kama uzi ndogo, unifahamu? Kama mzungu naweza kumuuzia kwa shilingi 1000. Kama ni hizi kubwa, basi naweza kuuza kwa Mwafrika, niseme naweza kumuuzia kama kwa 10,000. Kama mzungu naweza nikaelewana, hata nikamuuzia kwa 15. Kama hii kubwa atakuja ameipenda, basi naweza nikamwambia kama shilingi 70,000, na tukaelewana, pengine nikamuuzia kama kwa shilingi 65,000.